Siri ni poto map, siri ni poto map wa. Kwa na sauna mdukani. Ah, si hapo, hapo sasa. Sasa hapo ndio penyewe. Unipikie huyu Ruto nisikia anasema na mdaka. Wana ameenda wapi? Simpati. Hey, hello. Hello mheshimiwa. Ni mimi hapa. Sasa nilikuwa nikuulize. Tunaona photo map inaenda state house. Utaenda kuishi kwetu huko ushago. Mimi niende niishi state house. Ndio photo map iko imeanza vizuri. Hata uelewi. Nasema mimi nikiishi state house, uone photo umetakuwa iko hapo. Alafu wewe urudi uishi huku kwangu, huku ushago kwa isimba yangu. Sasa itakuwa photo iko chini. Iko chini. Umeelewa? Inawezekana ama hawezekani? Inawezekana. Na nilijua wewe ni mtu wa watu. Wachana na watu wa porocho porocho. Nilijua wewe ndio mtu. Ni sawa sawa. Sawa. Ubarikiwe. Tukutane state house. Nikikwambia pai. Na nilichua ujamaa nasemanga ukweli. Nilichua.